Oya, komanda. My friend. Uko hapa Kenya ama ulienda maju? Sijaondoka Kenya almost 3 years. Sijaenda hata America. Mimi nilikuwa nadhani ulienda maju. No, no, no. Sasa shughuli zako ni gani sasa hii? Naenda gym, nakuja naenda nyumbani. Alafu una support hii mambo ya BBI? Yes. Alafu kuna watu wananitishia kuhusu hii BBI bana. Usiogope nitakulinda. Sasa utanilinda aje na wewe ujui kung fu? Mimi napenda boxing sana. Boxing. Na ukigonga mtu akufe? Kama umekufa, tunazika wewe. Tunakwambia mzee, tukutane biguni, wacha tuende kazi. Ayayayayayay. Wewe gojea, utaona. Na watu wanajua na kuanga mnoma hivi? They know, wanajua. They know, wanajua. Na ukipatana na mkali kukuliko utadili na yeye aji? Na hawa? Haa. Hawa, utasikia nikiongea nao? No, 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 no. Nitafanya kazi kwa ofisi ya Dan. Ebu nipe example. Nitasema tu wewe, nimesema uende nyumbani na anaenda. Sasa unataka nikulipe do ngapi juu ya hiyo kazi? 1 million. We kula wanchwani bana. Aki wewe ni mjiga, ujui ujiga yako imepita. You're being funny. Hello. Uko wapi? Niko peke yangu kwa nyumba kama wasimu. Sawa. Hata nilikuwa nakuomba twende tukasake mke wangu. Mke wako yuko wapi? Alitoroka usiku. What? Imagine niamka asubuhi kama yuko kwa bed. Alikwambia nini mara ya mwisho? Aliniambia amechoka na mimi. Akikuitisha unampeaga? Hapana. Ni buri wewe. Sama ukweli nilingangana ikanishinda. Ngoja picha yake. Hiyo picha niko nayo. Futa hiyo picha. Na simtaki tena. Hiyo si size yangu. Mtu aende kwa size yake.